Sisi tumeona umeunda serikali ya taifa na umesema tutahusisha kila mtu, na sisi tumekubali uhusishe kila mtu katika serikali ya taifa ili tuweze kusongesha kaunti hii yetu na ukanda wa pwani mbele kabisa. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo asave Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri. Na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu, iko ndani ya chama ya UDA.